vile unaona mtu atomfana anafikiria anajua. Na mimi nimegundua mara nyingi nasoma na ni kama hata juzi I think yesterday nilisoma mahali. Sikumbuki wapi nikaona it says it does not say what I normally think it says. Why? I was so confused. It's my morning reading. Nikaona sio mtu mmoja alikuwa anaenenewa na watu wengi. Kwa hivyo inahitajika watu wawe na roho open to receive. And then waende wachunguze nini? Maandiko. Waone kama vile Papa Bugi alikuwa anasema ni maandiko inasema au ni maneno yake tupu. Kama ukiona kwa Biblia ni maneno tupu, wachana naye. Nani ako nyuma ya Zipora? Nyoka? Nyoka, tuko pamoja? Haya, tusimame kidogo.